Come to our health care talk. Karibuni kwa masimulizi ya leo. Buyei marami ka emisyo kusulula mzoto kalangono. Dada na ndugu zangu, jambo tena kwa leo. Mimi ni ndugu yenu Pierre Mate. Mkutano wetu wa leo, napenda tuongelee juu ya kipindi cha afya, maongezi yetu ya afya. Hivi vipindi nitakuwa na vileta kila wiki, hata mara moja mara mbili. Na nashukuru sana kwa kuona kama umejoin hii audience yangu. Sasa leo napenda tuongelee zaidi sana juu ya umoja wa kazi wa moyo na figo. Zaidi sana tutaelekeza mambo ya kuona kushindwa kwa figo kama inaweza kugusa moyo namna gani. Hebu ndugu na dada wangu, umewahi kufikiria jinsi figo zako zinavyoweza gusa utendaji wa moyo? Moyo na figo zinategemeana sana, zinatumika kwa uhusiano. Kama unavyojua, figo zetu na moyo ni viungo viwili muhimu zaidi katika mwili yetu. Moyo kama punda wetu wafanya kazi bila kuchoka. Anasukuma damu katika mwili kusambaza oksijeni na chakula kwa kila eneo mwilini mwetu. Figo hiyo zinakuwa mbili. Ni washujaa wasiojulikana wanatumika kazi kwa kimya. Kazi yao ni kuchuja mchafu na sumu kwa damu, kuhakikisha mwili yetu inabaki bila sumu ya nitrogen, taka ya misuli na asidi. Lakini nini kinatokea wakati moja ya viungo hivi inashindwa kufanya kazi yake? Je, utendaji ya figo inaweza kuwa na athari kubwa kwa moyo na kinyume chake? Tunapoingia ndani zaidi katika mada hii, utagundua viungo hivi viwili sio tu wafanyakazi waliotengwa, lakini kazi yao inawezekana kwa uhusiano. Ili kuelewa uhusiano huu, kwanza tunapaswa kufahamu kazi muhimu za figo na moyo. Hebu tuanze na figo. Viungo hivi viwili, umbo la maharage, kila kimoja kikiwa na ukubwa wa ngumi yako, ina kazi ya kutakatisha damu. Hufanya kazi bila kuchoka mchana mzima, kuchuza lita 375 za damu kila siku, ili kuondoa karibu liters mbili za uchafu na maji ya zaidi mwili wetu usiokuwa na lazima yake. Uchafu huyo ndio mkojo yanayokaa muda katika kibofu cha mkojo, tunachoita kwa Kiingereza bladder au VC kwa Kifaransa. Figo tena yatenga usawa laini wa elektroliti, hizo chumvi ndogo ndogo kama sodium, chloride, magnesium, calcium, potassium katika mwili wetu kupitia homoni ya aldosterone. Figo pia kudhibiti utengenezaji wa seli nyekundu za damu kupitia homoni ya erythropoietin. Figo lazima pia yadhibiti blood pressure yetu kwa kutumia mfumo wa renin, angiotensin na aldosterone. Figo inaweka mwili wetu katika udhibiti. Sasa moyo, kiungo chenye ukubwa
wa ngumi iliyofungwa ni pump ya mwili, inapiga zaidi ya mara 1000 kila siku, ikituma damu yenye oksijeni kwa kila pembe ya miili yetu. Damu hii hutoa chakula muhimu pia na oksijeni ambayo seli zetu zinahitaji kufanya kazi. Kwa kurudi kutoka hizo maeneo mbalimbali, damu hubeba dioksidi kaboni na uchafu mwingine unaozalishwa. The rhythm ya moyo inadumisha na ishara ya umeme au electricity inayopiga katika mwili wetu, huhakikisha kasi ya kutosha na ya kawaida. Moyo ni mfanyakazi asiyechoka, anasukuma karibu lita 1800 za damu kila siku. Kwa hivyo, figo zetu na mioyo yetu ni wafanyakazi wa matengenezo wa mwili. Kwa msingi hii iliyopo, sasa tunaweza kuchunguza nini kinatokea wakati mmoja wapo wa vyombo hivi inashindwa kutekeleza majukumu yake. Tuanze kwanza kwa kushindwa kwa utendaji wa figo. Kushindwa kazi kwa figo kunaweza kuleta hatari ya kushangaza kwenye moyo. Figo zinapoacha kufanya kazi kwa ufanisi, ni sawa na kupoteza mchezaji mkuu wa timu ambaye anaweka miili yetu katika usawa. Figo zatosha uchafu na maji zaidi ya kiasi kutoka damu yetu. Hii kazi ya kuondoa sumu mwilini ni muhimu kwa kudumisha mazingira ndani yenye afya. Maji kupita kiasi huongeza kiasi cha damu kinachohitaji kusukumwa, na hivyo kusababisha high blood pressure au shinikizo la damu. Ni kama vile mto anaofurika unavyoweka shinikizo zaidi kwenye kingo zake. Ongezeko la kiasi cha damu huweka shinikizo zaidi kwenye ukuta wa mishipa yetu ya damu. Sasa moyo wetu ni msuli, muscle. Na kama muscle wowote, unaweza kuwa mkubwa ukiwa utalazimika kufanya kazi kwa bidii zaidi kwa muda mrefu. Lakini tofauti ya kujenga biceps kwenye ukumbi ya mazoezi, moyo wetu uliopanuliwa sio jambo zuri. Moyo unakuwa chini ya ufanisi, unajitahidi kusukuma damu kwa ufanisi, na hii inaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Magonjwa haya pamoja na hypertrophia ya ventrikili ya kushoto, ambapo chumba cha kusukuma cha kushoto ya moyo huongezeka, na kushindwa kwa moyo, ambapo moyo hauwezi kusukuma damu ya kutosha mahitaji ya mwili. Tukiona hapo moyo wa kawaida, hizo chumba zinapanuliwa, lakini moyo umekuwa nafanya kazi kwa bidii kwa muda mrefu kukazana kusukuma hiyo damu, hiyo maso inaongezeka kiasi na inaacha hiyo chumba hicho kinakuwa kidogo. Ndio kusema kama wakati moyo huyu una pump, hauta pump tena damu zaidi, utapambu sasa damu ndogo. Hali hizi hazilete hasara kwa moyo peke tu, yana hatari katika mwili mzima na kuathiri afya yetu kwa ujumla na ubora wa maisha. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi tatizo la figo linaweza kusafiri hadi kwenye moyo wako na kuathiri utendaji wake. Ni ukumbusho mzito wa jinsi mifumo yetu ya mwili
inavyounganishwa na jinsi ilivyo muhimu kutunza kila sehemu ya mwili wetu, kutoka kwa figo hadi moyo wetu. Sasa tufanye muhtasari wa mambo yote tumeongelea leo. Kwanza, tumejifunza figo na moyo vina uhusiano wa kutegemeana. Hii hutokea kwa sababu kushinda kwa figo haiwezi kuchunga kiasi cha chumvi na maji katika mwili na kusababisha kuongezeka kwa shinikizo au pressure la damu. Sasa je, tufanye je kujikinga? Kupunguza ulaji wa chumvi ni muhimu sana. Na tena, mazoezi, kujitembeza nje, kufanya mazoezi mara kwa mara ya mwili husaidia kudhibiti shinikizo la damu au blood pressure na kupunguza hatari ya ugonjwa wa moyo. Na ingine kitu ya lazima, daktari wako ni mtu wa kukuwa naona mara kwa mara. Ugunduzi wa mapema wa ugonjwa wa figo unaweza kuzuia kuendelea kwake na kuanza kwa masuala ya moyo yanayohusiana. Ikiwa una mambo ya hatari kama vile kisukari, kusema diabetes au diabetes, shinikizo la damu au high blood pressure, au historia ya familia ya ugonjwa wa figo, uchunguzi wa mara kwa mara huwa muhimu zaidi. Kuwa na afya njema, natafuta kupata habari juu ya afya. Asante sana kwa kufuata hiko kipindi. Na kugonjea tena kwa kufuata kipindi kinachofuata. Mungu akubariki.